na hajalewa, ako tu normal. Yeah, ana act normal. So those serious problem. The other thing inaitwa mood swings. Mood swings. Asubuhi anafurahi, anacheka, ako mzima. Jioni amefanya nini? Amekasirika. Or the other way around. So sometimes these people wanaweza kuwa na ugonjwa ambao inaitwa bipolar disorder. Bipolar, bi two, polar, you know, North Pole, South Pole. That's how, where the name came from. So nakuta kwamba kuna watu wengine ambao wako na, you know, leo ni furaha, kesho ni huzuni. This week amefurahi, amenunua shopping mzuri, amekuja akicheka. The next day, it is problems. Okay? So, if you see somebody with those, then you know that there is a problem with this. The other one is hallucinating. And I have seen this, by the way. Niko na rafiki yangu alikuwa mzuri, all of a sudden, akikuja kanisani anasema, nasikia watu wananizungumzia. Mimi nimekaa hapo, wewe umekaa hapo. Lakini they can feel that unafanya nini? Yeah, you are backbiting them. Wakikuona umekaa watano hapo anasema, so unaona wale? Eh, wananiongelea tu. Kina Dorcas ni wale wale. That's why pastor alisema leo wakati alikuwa anafunza about leadership, kwamba ukiambiwa vitu ya mtu achana naye, discuss it in the church board. Let it stay there. Lakini I think from the studies I've seen, every church board iko na mtu mmoja tu mwenye ana leak maswali. I mean, there is always one. Eh? Mwenye anatobanga siri za nini? Eh, na pastor asema, where are you? Tom. Oh, ako huko ndani. Okay? You know, I really want to know, how do you identify this person who leaks? Kila kanisa, kuna kamoja tu, mnaongea vitu, mnaomba, mnazifunga hapo ndani. Lakini kume kuta ziko za nini? Lakini kuna masikio mengine hapa ndani, sio ukuta, inatembeanga. Kulik maneno, mpaka by the time you come for the next board, everybody knows what happened, okay? So these people, they hallucinate. Akikuona anasema kwamba watu wamenizungumzia. In fact, a friend of niko nakwambia niko na rafiki yangu alikuwa akija kanisani anasema watu wananizungumzia. As we speak right now, yuko kanisani. Aliandika barua mrefu, akaandikia church board, you know, people are talking about me. I've decided to quit church and go away. But he was struggling with a serious mental problem. Unasikia watu wanakuzungumzia ama unasikia sauti zinakuja katika masikio yako. Okay? The other one is withdrawal from social activities. Huyu ni mtu ambaye alikuwa choir. Anaimba vizuri. Sauti yake nyororo. But all of a sudden, hayuko choir tena. Ameketi peke yake. Akija kanisani, anakuja saa tano. Divine service peke yake. Baada ya kanisa, anaenda nyumbani. Ile mambo ya meet and greet hapo nje, nothing. Yeye tu ni, they only come for one service and they are gone. Withdrawal from service, things they used to like. That is a sign of somebody who has a mental problem. Okay? And then the other thing is changes in appetite. Na hapa unaweza kujipima tu mwenyewe. And they go either way. Anakula zaidi, ama anakula nini? Kidogo. So kuna watu wengine wakipata stress. The only way ya kutoa stress ni kufanya nini? Ni kukula. Na akikula akuli ile kidogo, ni kana kwamba ni dawa kwake. Mpaka afikishe limit fulani. Na akikula by the way ashibe, unaanza na anaanza kuongea tu vizuri. Ulikuwa unasema nini size ile? Ameshiba vizuri, hormones zake zote zimerudi back to normal, and then things. That's why they usually say you are not you when you are what? When you are angry. Usiwahi make decision wakati uko na njaa. Umesoma katika Biblia, what happened to, what was his name, Esau? Yeah, sold his birthright because he was really angry, he needed some food. So usijikuta unakuuza shamba wakati hujakula for, you know, umesikuwa ukifast. And you want to do that, it becomes a problem. Also, don't make serious decision after you are very full. Umeshiba kabisa, umelala hapa kwa couch. Baba nani, tununua ile sofa set ya 50, siungenda hata ya 80,000. Kesho na nani alikuambia ukuje na hii sofa set? Ulikuwa umeshiba, si ndio? That is why wakati unataka kutoa asali kwa nini, kwa mzinga, what do you do? They usually put smoke on the bees. Hiyo moshi huwa inafanya our bees wa they take the honey very fast. Wanachukua hiyo asali. Wakati wamechukua hiyo asali, inajaa kwa tumbo yao, inajaa kwa vichwa yao,
they don't fly far. They get very confused, they stay there. That's why you can really take the honey very well, because they are already full and there's a lot of honey in the head. So wakati umeshiba kabisa ile zaidi sukari mingi, decisions are not very well made. Okay? So with these people who are depressed, either they eat a lot or they eat very little. So unakuta kwamba hata utajua, unaona tu mtu ameanza ku, they have lost a lot of weight. Unaona tu huyu jamaa alikuwa 80 kilos, saizi amekuja, and it is very rapid. Unaona kwamba kilo zinapungua na zinapungua kwa urahisi sana. The other thing is difficulty remembering. Huyu ni mtu ambaye, by the way, and I want you to know this in your friends. Unakuta jamaa anakuambia story vizuri mara ya kwanza. Umepata tu kila kitu. Vile nilikuja Nairobi, nilikuja nikatembea, nikaanza, nikauza katika vibanda, nini. Mpaka saa hizi penye nimefika nakwambia ni God. Ha, sawa. Next week, unajua vile nilikuja Nairobi wewe? Nilikuja nikakaribisha mpaka unaambia boss. Now by the way, we have this problem. Wezi ambia mtu sumai kuniambia story. Watu wengi unasikiza tu. So ukikuta kwamba jamaa anarudia the same story. Ama pastor anakuja na ubiri. Amewahi ubiri katika hii kanisa. Amewaambia hiyo story. Anakuja tena anairudia. Na saizi imebadilika kidogo. Sio kama ya siku ile mshindo. Sasa pastor siku ile hiyo haikuwa na hiyo story haikuwa na hiyo. So unajua hapa sio kweli. Kumbe hii mambo imekarangwa kanda. So ukikuta mtu anarudia the same story all of a sudden and they don't remember that they told you this, then it is normal, not normal. Haya ni mambo ambayo tunaona katika wazee ambao wamefikisha 80 years, 90 years. Na by the way, ukienda kwa babako amekuwa mzee, akuambie story, msikize. Hata kama mama akuambia, ambie wow. Na huku niambia hii, anaanza sasa na furaha anakuambia zaidi. Usichoke naye. I mean, ni ukweli. Ai, na sijawahi sikia hii. So just let them repeat themselves. Because what happened, you are actually staring at yourself 40 years from now, 30 years from now. Huyo atakuwa nani? Wewe. Unaona watoto wako? They'll be the one listening to you now. Unasema the same story, unarudia tu. So listen to them. Na wapatie time. Waseme mambo yao. Okay? The other thing is digestive problems. Because what happened, wakati mtu wako na stress, wako na anxiety, wako na hiyo depression, all the energy is taken up to your head. Unaenda kitu ambayo inaitwa fight or flight. Yani unasikia tu kana kwamba wacha nipigane na hii shida, wacha nikimbie kutoka kwa hii shida. So unakuta kwamba hiyo nguvu yote imechukuliwa na nini? Na mawazo. Usiku wa ulali, unafikiria tu. Mchana ndio wewe umepambana naye. Miaka nenda miaka rudi. After a couple of years it just takes a toll on you. Unakula chakula, unasikia tu tumbo imefanya nini? Imejaa. Nothing, no digestion takes place. Unakuta mtu sasa amesema, "Oh, ndio hii sasa nimeanza kuwa na shida ya ulcers." Nakuja nakupea hapo ma proton pump inhibitors, tunakupea H2 blockers. Mtu anaanza kutumia madawa. Now by the way, watu wanyotumia omeprazole for long it affects the bones again. Nakuta mtu ameanza kuwa na shida ya mifupa, osteoporosis ndio imekuja, inakuwa shida baada ya shida. Ama antacids ndio unatumia kwa wingi. Okay? It causes serious problem in terms of absorption of vitamin D. So unakuta kwamba hii shida ambayo imeanza, yani your body is not functioning in the right order. So inakupatia shida, is like it is eating into your future. So digestion becomes a serious problem. And for these individuals who have serious issues with digestion, I should tell them that if you're depressed, kula kidogo kidogo. Even if you eat several times in a day, but at least you're eating something. Because what happens is that wakati uko na stress na hakuna kitu kwa tumbo, it becomes a problem. Because your stomach, in a sense kwamba, I need to give you energy. Upambana na hii shida yenyewe uko nayo. Lakini hakuna kitu kwa tumbo. And by the way, what happens is that the acid is poured into your stomach. It begins to eat into those small intestines. Inaanza kutumia part of your small intestine kupata energy. It breaks down part of your tissues into proteins. Ndio upate nini? Energy. So over time, unakuta kwamba kuna vidonda vimeanza kujitengeneza huko ndani ya tumbo.
So now you're not dealing with just one problem. Uko na shida ya mawazo, tena tumbo imeanza kusumbua wakati huu. The other thing that is normally seen na inatokea kwa watu wengi, unakuta kwamba mtu ameanza kuwa, they neglect their personal hygiene. Awako vile walikuwa. Nakuta jamaa alikuwa anajivaa vizuri, all of a sudden anaanza kufanya nini? Anavaa tu ile ameamka nayo. Na utaona hii hata kwa watu ambao wanaanza kunywa pombe. Mtu anaanza kunywa pombe, the first time ameanza club, anajificha, anaenda anakunywa pombe, lakini bado anajivaa vizuri. Anaweza kunywa dawa kidogo ya kutoa harufu ya pombe. After about 5-3 years, hiyo barrier inaanza kutoka. The frontal lobe, unajua hapa mbele, the frontal lobe tumeongelea, is an area that helps us in terms of our presentation. What you see as, moral, what is not immoral, what is good, what is bad. So mtu akipata hiyo stress, hiyo depression, unakuta kwamba frontal lobe inaanza kuwa na shida. Hata huyu mtu kusugua meno inakuwa shida. Nakula jamaa tu ameamka asubuhi anakuja church. Kikaa karibu na yeye unasema, "Hey jamani, hapa kuna shida." Kuoga pia inakuwa shida. Nakula jamaa alikuwa anaoganga maybe every once a day ameoga. For ladies unakuta kwamba anaruka. 3 days amekaa tu hivyo. Ajeoga. Because kwake anaona kwamba ni normal. Ile barrier ya kuoga ilitoka. Na anashangaa kwa nini amumuelewi. It's because there is an issue within the brain cell. So the personal hygiene goes away. Nywele achani tena. Nguo anaweza vaa hata tofauti. I remember wakati nilikuwa college, kuna mwalimu, you could tell this teacher was stressed. She was depressed. Alikuwa anakuja sometimes amelewa kidogo. Kuna siku alikuja class kabisa amevaa rinda lake. But it was inside out. Lecturer amekuja class. Mnaona tu kabisa huku penye iko nje ingekuwa wapi? Ndani. Hata kina mama mama kujikuta umevaa viatu tofauti, red na blue. Unafika unaona, "Oh. Kumbe nimekuja na nini leo?" Hapo kuna kitu unaanza kujiuliza, "Hey, hapa kuna shida." Ama uende supermarket, kuna mama mama enda supermarket anatoka na mtoto wako hapo. Ni yule ako huko nyuma. So it becomes a problem. So personal hygiene goes away in these people. Grooming becomes a problem. Lazima tumwambie nani twende to shave. Umekaa sana. So badilisha hata viatu. So wanarudia tu hata kulala na lala in the same place. They don't care where they are. So those are some of the signs for people who have mental issues. Okay? So if you want to know now, this is somebody who is enye nimeongelea hapo ni mambo ya depression kidogo na anxiety. But if you want to know whether somebody wants to commit suicide, these are some of the signs that this person will show. And by the way, this is real. Adventists, we are not immune to mambo ya suicide. Sometimes tunafunza tunadhani kwamba ni watu wa nje na wanakuwa affected. I've heard of Adventist friends who have lost their children through suicide. Mtoto ameenda kuchukua uhai wake. All right. So what are some of the signs that somebody has a mental illness? Unaweza kuta kwamba huyu mtu amekuwa na huzuni for the last 6 months. Ukimkuta tu hana furaha. Amekuwa akijisumbua tu the whole 6 months. Alafu all of a sudden ako na furaha ajabu. Very very happy now. Ana furaha anakuambia, "Hey, mimi niko sawa. Nimefurahi." All of a sudden, they were very sad. Last week, and then suddenly, they are very, very happy. Now your happiness is excess. Just note that there might be a problem here. Because now this person has decided that I'm going to end my life. Why worry anymore? Okay? So they have been very sad. Now they know that they have a solution. The second way you might know whether somebody is ready to commit suicide is that they start giving away valuable things. Na kuna jamaa alikuwa na saa anatoa na kumwambia, "By the way, elder, nimekuwa nikikuona, acha tu nikuachie hii kitu. Hata hii viatu yangu naona niko sawa, chukua hii. Suit naona si ukae tu na hii, wakati unaenda mission utembee nayo."
Now this is somebody who was very sad, very depressed the last 6 months. Na amai kukuambia kwamba, mi naona naeza chukua wai wangu. Alafu all of a sudden anaanza kupea vitu. Hata you can find anakuambia, unaona ile gari yangu ile? Sidanda itaji tena. Suwende tunayo. Naeza kubadilisha hata title. This guy is going to commit suicide. Why? Because they know they will not need the car anymore. So those are some of the few signs that you just know that this person is about to commit suicide. The other thing is that they start talking about committing suicide. Ukisikia mtu anakuambia by then ndaka nijiue. Don't ever take that very lightly. Hata mtoto wako. And I've seen this a lot in some parents. Kuna wakati mwingine watoto wameenda shule anakuambia mama mimi hiyo shule mimi sitaki. Mzazi anasema just go to that school. Enda tu hiyo shule. That is the only school ambayo nimekuchagulia. Tuambia au mama hiyo shule mimi sitaki. Kuna watoto ambao si wazuri. Mambo ya LGBTQ iko katika our schools nowadays. It's a serious problem. Some kids just want to run away from those things and the parents still force them. So these kids begin to develop suicidal thoughts and they will not share it with their parents by the way. Ataambia marafiki zao. Hata ukiangalia katika vitabu vyao unaona tu vitu wanaandika unasema some of them are even suicidal notes that are there. Okay? So I just want to mention two things in terms of why do people decide to commit suicide. The first thing is that they see no hope ahead. Nothing. Hawaoni tena matumaini, wanaona kwamba kila kitu imeishia kwao. And by the way, I don't know how many of you have gone to a funeral ya mtu mwenye alijiua. It's very, very sad. Hata wani ngumu kwa wachungaji. You don't know what to do. Okay, to the family members, to the person who died, what do you do? I attended one about 2 years ago. A guy decided to, he came actually to an Adventist church. And there's a lady who said that, what is it in our church that this person did not find? That decided to leave the church and go and commit suicide. Okay, what was it? So huyu mtu alikuja kanisani, akakaa 1 month, akaona aishiki, akarudi maisha yake. Baadaye akakunywa dawa ya kuspray ng'ombe. Kunywa hiyo akafunga mlango, the next day wanabisha hayuko. Kumbe alikuwa ameenda. Ameacha watoto hapo. And by the way, when people commit suicide, they see beyond their kids. Wanaona tu kwamba astuki tena, anasema huyu, you know, Mungu tu achunge hawa. Because they are not hopeful at all. And the other thing, the other reason why people commit suicide is to punish those who are left behind. Huko unanipenda, wacha niende ndio muone. Na huwa nashangaa sana, ukienda katika mazishi yenye watu walichukua maisha yao. Watu huja wengi sana. And people come, I think it's just curiosity. Tuone huyu jamaa alikuaje ndio akaenda. Mpaka wakati mwingine mwana anasema, I wish this person mwenye ako katika jeneza angetoka aone vile tunampenda. Mbona mku mpenda akiwa hai? Now he's gone. He can't even see what we are there. Right, so watch out for those signs. Pray for your children because they are struggling a lot. Ndaka muangalie kweli as I finish. Look what happens to the Gen Zs, the environment that we have. Every time the government says that, you know, no riots tomorrow. They know that one or two people will die, but they still go anyway. Okay, to protest. It's not that they have lost hope, but it is just that kind of zeal that they have and the commitment that they have for a cause that they are fighting for. So nakuta kwamba, kama wameamua to do what they want to do, sometimes very little that we can do to bring them to the right order. But we just, as parents, when I say, just pray for them, you know, pray for them wherever they are. What they are doing in school, pray for them wherever they are. And if you hear any of your kids akisema kwamba mama mimi ndio nakuchukua maisha yangu, be very, very careful. Take it seriously. Talk to them nicely. Usianze kumkuotia scripture. No, that's not the right time. Talk with them and be, how do you plan to do it? Why? How can I help you? Okay? So this is a very, very real topic. And it's a topic that as Adventists, let us take it very, very seriously and not ignore it. Because it is right here with us. With that, let's have a word of prayer. Mighty Father, what's in heaven, we thank you, God, for this afternoon. Thank you for taking us through the lesson in terms of our mind. You've given us a
great mind that if well utilized, Lord, it can be used for your service. But we know the devil has come in.